backed Raila Odinga's Azimio la Umoja campaign as he tours the region. The community highlighted a number of issues that they would like addressed by Raila Odinga and other politicians that is seek that, and any other politician that is seeking the presidency. Sisi kama wa viongozi na kama wasomi wa eneo hii tumeorodhesha mambo matano ambayo tunataka yatekelezwe kama negotiation yetu na mtu yote ambaye anataka kuwa kwa eneo yetu. Moja ni mambo ya mazingira na rangeland development in our area. That's our lifeline because our life is depends on the environment, and there's a lot of degradation. Maneno tendeka. Mambo mengine ni mambo ya amani na usalama eneo hii yetu. Tunataka serikali na jamii yetu wahusishwe katika kumaliza hii mambo ambayo inatuhusu hiyo pia. Now from Isiolo, we go to Kakamega. Now Kakamega County has invested 100 million shillings